Yes, bora mambo vipi? Ujambo na karibu kwa media kitu chako bora. Jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami report yako Baro Gist Andrew. Mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakulai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend baba media kwa wakati. Yes, bana moja studio ambazo nitakumegeda ni visasa kwa mitandao ya jamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Ishini baada ya dada taifa au the Marekani bana mzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshushia Kichambo mamake na Wema Abraham Spetu bana mzungumzia bimali bana. Ishini baada ya mamake na Wema bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania ilionekana kwamba kama vile akimtetea hivi mwanae Wema Abraham Spetu. Ishini baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kumdhalilisha kwa mtoto wa jamii kama vile kumchafua hivi na kumwambia kwamba Wema ameathirika na Wema huwa anatumia dawa kwa maana kwamba stale na umaarufu ndio vinamfanya asifuatilie dawa vizuri, ndio maana amekuwa akirudishwa sana hospitalini. Sawa, na kama ni mpenzi fuatiliaji wa mitandao na pia kama ni mpenzi fuatiliaji wetu wa Bao Media itakuwa rahisi sana kuelewa kiambacho tumekusogezea kwa sababu post kadhaa ambazo tumekuwa tukiziposti kwenye hii channel yetu bana zimekuwa zikionyesha kwamba mwanadada Wema Bems wetu na bidada Mange Kimambi wamekuwa kama vile wakirushiana sana maneno kwa mtu wa jamii, kuonekana kwamba kama vile kumekuwa kuna video clip ambayo inasambaa ikimuonyesha Wema akiwa hospitalini na Mange Kimambi ametumia hiyo video pamoja na picha kuzisambaza kwa mtu wa jamii kusema kwamba kinachomfanya mwanadada Wema kurudishwa hospitalini mara kwa mara ni kwamba Wema ameathirika na Wema afuatilii matumizi sahihi ya dawa. Kwa hiyo anaporudishwa hospitalini huwa anaenda kubadilishiwa damu, alizungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye moja ya post ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram lakini pia kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ambacho amekizungumza kumhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana tumeona baadhi ya mashabiki kama vile walimrushia sana maneno mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Mange bana amekuwa akitumia picha pamoja na video clip za muda mrefu sana kumdhalilisha mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Mange amekuwa akitumia upepo mwanadada Wema kwa sababu ameona kwamba kila post ambayo anaipost kumhusu Wema imekuwa ikitembea sana, ndio maana amekuwa akitumia kutengeneza mazingira ya kumchafua mwanadada Wema, kutengeneza mazingira ya kutengeneza content ambazo zimekuwa zikimdhalilisha kama mtu wa jamii na hizo picha. Kwa hiyo ni kwamba baadhi ya mashabiki walimwambia kwamba astop mara moja kumzungumzia mwanadada Wema kwa sababu ni kosa kisheria kumzungumzia mtu kitu ambacho huna uhakika nacho. Lakini pia tumeona siku ya jana mwanadada Wema Abraham Spetu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kama vile alishia hivi majibu ya kipimo chake cha afya na kuonekana kwamba yu mzima wala hana shida yoyote. Kwa hiyo ni kwamba kwa hiki ambacho mko kikizungumza mwanadada Mange ni kuleta tu mazingira kumchafua mwanadada Wema kwa kitu ambacho sio cha kweli. Sasa baada ya maneno kwa Mange mtandao wa jamii tumeona siku ya jana kwa nilivyokuambia hapo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, hapa namzungumzia mama yake na Wema Bams Petu bana, ilionekana kwamba kama vile alimchana makavi vi mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba huyu dada bana kiukweli kuna ambalo analitafuta kupitia mtoto wangu, sababu kila siku amekuwa akimzungumzia vibaya mtoto wa jamii. Kipindi fulani hivi walikuwa na urafiki kweli, alikuwa akiwa analala nyumbani kwetu kipindi kile ambacho bado sio maarufu kama hivi wakati yupo hapa Tanzania. Kipindi fulani walikuwa na urafiki sana na mwanangu Wema. Sasa nashangaa kwa nini amekuwa akimzungumzia vibaya kwa mtoto wa jamii, kuna nini ambacho Wema amemfanyia? Basi kama anaona kwamba kuna kitu ambacho amemfanyia amsamehe, kwa sababu kitendo cha yeye kumzungumzia vibaya mtoto wangu mtoto wa jamii kama vile amekuwa akimchafua hivi, mwanangu amekuwa apati endorsement, mwanangu amekuwa apati matangazo, kiukweli amekuwa akishusha sana uchumi mtoto wangu, sababu maisha ya Wema hivi sasa yamekuwa kitegemea sana matangazo, yamekuwa kitegemea baadhi ya makampuni mbalimbali kumpa promo mwanadada Wema ili aweze kujipatia chochote kitu. Sasa yeye kila siku ambapo anakuwa akimzungumzia kwa mtu wa jamii kwa kumchafua, inaonekana kwamba kama vile Wema vile ana adabu, ana nidhamu, na baadhi ya makampuni yamekuwa akimkimbia Wema kufanya naye matangazo. Kwa hiyo tosha tu kusema kwamba aone ya kwamba haya ambayo amekuwa akifanya kwa mwenzie sio mambo mazuri, kwa sababu mwenzie anakuwa akikosa hizi endorsement, kwa maana kwamba amekuwa akikosa matangazo ambayo anaweza kumfanya aweze kuishi maisha yake. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, basi awe na discipline nacho aweze kumfungia tu kwa baadhi ya mambo ambayo sio ya kweli. Kwa hiyo ishara kwamba kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu Wema ni mtoto wangu na Wema namfahamu vizuri sana. Wema nimemzaa bila shida yoyote, lakini pia mpaka hivi sasa mwanangu yu mzima. Na siku jana kama ni wapenzi wafuatiliaji wa akaunti ya Instagram ya mtoto wangu mtaona upande wa Insta story alishare majibu yake ya vipimo kuonekana kwamba yu salama. Sasa kwa nini amekuwa akimzungumzia kila siku mtoto wa jamii kwa mambo ambayo sio ya kweli? Tosha tu kusema kwamba haya ambayo anayafanya Wema aone ya kwamba huyu ambaye anamzungumzia ni binadamu mwenzie, na pia alikuwa na urafiki naye kipindi fulani. Kwa hiyo dhahiri kwamba kila ambacho amekuwa akifanya ni mambo ambayo kama vile ya kumdhalilisha hivi mtoto wangu, na naomba aache mara moja. Kama ataendelea hivyo, basi tutamchukulia hatua kali za kisheria, hata kama ipo huko nje nchi ya Tanzania, lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukamshtaki na akalipia juu hiki ambacho amekuwa akifanya kwenye mitandao ya kijamii. Alimaliza kuzungumza mamake na Wema, hapa anazungumzia bima
habari amjue kimbacho amekuwa akizungumza madada Mange Kimambi kumchafua madada Wema Mspetu ambaye ni mtoto wake. Jambo ambalo kwa kweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Kama ni mpenzi fuatiliaji mitandao itakuwa rahisi sana kuna like ambacho nimekusogezea kwa sababu madada Mange Kimambi hivi sasa amekuwa akimzungumzia sana madada Wema Mspetu kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho ngoa kionekana kwamba Wema amekuwa akirudishwa hospitali mara kwa mara, lakini baadhi ya mashabiki baada ya kuchunguza wameona kwamba hizi video pamoja na picha ambazo zimekuwa zikipostiwa madada Mange Kimambi ni picha tu za udhalilishaji kwa sababu ni picha ambazo zimepigwa za muda mrefu. Wema ni mzima wa afya wala hana changamoto yoyote. Sasa baada ya hizo vitani kuvuta tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya madada Mange Kimambi kama vile amemjibu hivi madada Wema Bamspeto, lakini pia amemjibu mama yake na Wema kwa kumwambia kwamba mama mtu mzima ni bora muda huu ambao umekuwa ukizungumza kwa mtu kinyami kunizungumzia mimi ungefanya maisha yako, sijawahi kulala kwenu, sijawahi kula chochote kile jenu, kwa maana kwamba nilikuwa na urafiki na mtoto wako lakini mtoto wako alikuwa akitegemea mambo mengi kutoka kwangu. Dhahiri shida kwamba kuna la kujibu mtoto wako kwangu sababu kuna mengi ambayo amekuwa mkinifanyia na ndio maana nimekuwa nikiyazungumza kila siku mtoto kijamii kumchafua wewe Wema. Kwa hiyo kaa naye mwanao, muulize kwamba amenifanyia nini ili aweze kukuambia. Kisha kwambie kile ambacho amenifanyia, mnitafute mniombe msamaha, ndio ambapo nita stop kuzungumza haya ambayo nimekuwa nikiyazungumza. Lakini kama msiponiomba msamaha juu kwa ambacho nimekuwa kinifanyia mtoto wako, basi dhahiri shida kwamba nitaendelea kuzungumza kila siku kuhusiana na huyo mtoto wako ambapo siri nyingi sana ambazo anazo na ni siri nyingi ambazo nimekuwa nikizifahamu na nitaendelea kuzianika kwa mitandao ya kijamii kama asiponiomba msamaha. Ameweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa baada ya kuzungumza haya bana, baadhi ya mashabiki wametamani kufahamu kwamba nini ambacho Wema amemfanyia mwanadada Mange Kimambi kwa sababu sio kawaida mwanadada Mange kuzungumza kitu kama hiki bana. Kama umeona amezungumza Mange, basi fahamu ya kwamba kuna kitu ambacho Wema amemfanyia Mange. Ni kitu gani hicho ambacho mwanadada Wema Bamspeto amemfanyia mwanadada Mange Kimambi? Ni kitu ambacho tunakaa kukisubiri kwa kwamba kama Wema asipomuomba msamaha mwanadada Mange Kimambi atakiweka wazi kila mtu akifahamu. Na sidhani kama Wema anaweza kumuomba kweli lazima mwanadada Mange Kimambi, kwa tukaitusubiria kwamba mwanadada Mange Kimambi kuna siku atafujisha siri juu ya yale ambayo mwanadada Wema Bamspeto amemfanyia mwanadada Mange Kimambi. Ndio maana kila siku amekuwa akimzungumzia mbovu kwa mtu wa jamii na baadhi ya mashabiki kusema kwamba tutataka tushangae bwana, kwa sababu Wema na mwanadada Mange ni wawili hapa na walikuwa na urafiki sana. Sasa kitendo cha yeye Mange kumdhalilisha mwanadada Wema, kuna kitu ndio hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kumjibu mamake na Wema kumwambia kwamba asipomuomba msamaha mwanadada Mange Kimambi basi ataendelea kumdhalilisha kila siku, lakini pia ataendelea kupost na kuanika maovu yote ambayo mwanadada Wema Bamspeto amekuwa akiyafanya bwana. Kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kupitia jamii baada ya mwanadada Mange Kimambi wa Marekani dada taifa kumjibu mamake na Wema kumwambia kwamba inatakiwa Wema amuombe msamaha mwanadada Mange Kimambi kwa yale ambayo amemfanyia. Kwa hiyo kama asipomuomba msamaha basi ataendelea kumzungumzia kila siku kwa mitandao ya jamii juu hizi taarifa ambazo kiukweli zimekuwa zikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya jamii. Na nini ambacho naamini juu hiki ambacho mzungumza Mange, unahisi kwamba ni kweli kuna jambo ambalo Wema amemfanyia mwanadada Mange Kimambi na anastahili kumuomba msamaha, au mwanadada Mange Kimambi kama ilivyokuwa kawaida yake ameamua tu kutenza mazingira kumchafua mwanadada Wema ili aweze kujipatia maarufu kwa mtandao wa jamii? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kimbacho msogezea. I hope you enjoy tofikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo wa kile kale mkono tunde hapo bombeni na bado naomba tu nikuendelea kusala nasi bana ili uendelee kupata mfululizo wa updates zetu zote kali pamoja na hii ambayo mwanadada Mange Kimambi ametuahidi kwamba kama Wema asipomuomba msamaha ataanika maovu yake yote ambayo amekuwa akiyafanya ili watu wote wafahamu. Kwa hiyo ukibonyeza neno kwa subscribe itakuwa rahisi sana kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu pamoja na hii. I hope you enjoy kama hapo ambavyo nimekuambia. This is the voice of our logist Andrew, the most expensive reporter from Bombay. Back in our see for more updates.